heshima. Kwa sababu huyu jamaa aliachwa na mama yake akiwa kama miaka 9. Si ndio? Na amesimama imara na familia yake na mzee akiwa hapa mpaka leo ni gavana wa Nairobi. Sio ni sifa kwa Mwenyezi Mungu jameni. Na nimeambiwa kuna historia mrefu lazima niende niangalie. Sio nataka niseme nimekuja hapa kwa heshima. Sakaja ni ndugu yangu. Tumejuana kutoka pale nyuma akiwa TNA. Sitikiwa URP, tumekuja safari mrefu, akaenda, akamna hii na mna hii, leo yeye ni governor. Lakini kwa heshima kubwa, tumekuja hapa kwa sababu ya mama yake mzazi. Na nimefurahi kwa sababu mzee bado hako. Na hii sherehe, hata tungeongea siasa. Kwanza wale wakimbiaji wamemaliza hii maneno. Tungefungia sherehe hapo na tuende nyumbani. Kwa sababu wametupatia historia ya mama na wao wenyewe bado wako hai. Wametuambia vile walikuwa nakimbia. Lakini nataka niseme pongezi sana. Ya mwisho kwa sababu mimi tunaelekea kule Nairobi. Nataka niongezee mambo ya aladwa. In short aladwa, hii Kenya sio ya mtu. Hii Kenya ni ya Wakenya milioni 50. Mtu yoyote ako na haki ya kujaguliwa katika pembe zote za Kenya. Na unajua ukabila linatusumbua. Na siku ile si wa Kenya tutawacha ukabila. Kabisa. Tutaenda mbali sana. Mimi nimekuja hapa nikiwa Mkalenjin. Kuna Wakikuyu hapa, kuna kila mtu hapa. Mimi nataka niwaombe. Mkitaka tupige marufuku wakora na watu wachache, tujiite kwanza wa Kenya. Tukitoka kujiita wa Kenya, tujiite waluhya tukiwa nyumbani. Lakini sisi wote, hebu kutana na Mkenya kule London, akipata Mturukana ama Mkikuyu ni kama ndugu yake. Lakini tukifika hapa nyumbani tunashikwa na kasumba. Oh, huyu ni Mluhya, huyu ni nini? Mimi nataka nikwambie Sakaja, fanya kazi Nairobi. Ungana na viongozi wote. Kiongozi akichaguliwa hata kama ni wa chama gani, bora amechaguliwa na mwananchi. Maneno ya kura unaweka kando, tunafanya kazi kwanza, alafu election ikifika tuanze mambo mengine. Si kweli jamani? Na yeye ndiye anakuwa msimamo yangu. Mimi nasemanga hii maneno ya ukabila ya kusema, unajua mimi nasikianga zingine mwingine anasema huyu ni kabila fulani, huyu ni kabila fulani. Kwanza enda uliza mama yako, nani ndio baba yako? Acha kuja kuropoka tu hapa. Oh, mimi ni kabila fulani. Sisi wote tuheshimu wa mama zetu. Najua sasa zingine tunaropokanga ni kama tunajua maneno na sasa tujui maneno. Oh, ukiambia kijana yako ni wafulani, ni wafula, wewe sema ni wafula na uende mbele. So hii maneno ya kusema sijui Sakaja ni Mluhya, sijui nani ndiye anangefaa kuwa hapo. Mambo ya ukabila tuache jamani. Na wewe Sakaja, mimi nakwambia tutakuunga 100%. Na mtu asikutishe, ulichaguliwa. Unajua hii maneno ya kutishana saa yote na ukabila hii kutisha, vitisho ni ya nini? Ama namna gani jamani? Ama nyinyi wale wengine mnasemaje? Na mimi naona pia nyuma mwanza siasa ya ukabila hapa. Nyinyi mshikane. Nyinyi waluhya sikia. Mshikane pia mkiwa hapa nyumbani. Kama jamii, kama team. Msianza kugawana team msalia. Sijui eta. Sijui natambea. Sijui nani. Kutanisha hao waambie mshikane. Wakisha shikana kiongozi atapatikana. Muna sikia mungina nasema tawe. Mungina sijui nasema nini. Sijui mungina nasema nini. Nyinyi mtapitwa na basi tena, mimi naona tu mkisubaa vile mnasubaanga tena. Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni sana. Asante sana. Mheshimiwa Ali, karibu. Jichopevu. Haya, nikitambua itifikati zote, nataka kusema amani ya Bwana iwe nanyi. Pia sisi tumesema tuje tuweze kusherekea mama yetu, na nimeweza kujifunza mengi katika kipindi hicho kidogo nimekuwa hapa. Kwanza nimejua historia ya mama, pili nimejua historia ya gavana, tatu nimejua familia kubwa ya gavana. Hata Livondo waliposimama nilikuwa namshuku kama ni familia ya gavana.
Ilivondo ni rafiki yangu sana, tumetoka mbali. Sakaja nimemjua wakati nilikuwa mwanahabari, na yeye alikuwa akiongoza chama cha TNA. Na wakati huo katika vyombo vya habari, Sakaja alikuwa mtu mashuhuri sana. Kumpata ilikuwa ngumu. Na wakati moja tulimjaribu, akatukubalia tuje tumuhoji katika hoteli moja kubwa pale Nairobi. Hii hoteli ya Kibaki inaitwaje? Pale kwa Silver Spring. Tukamhoji hapo, mimi nikaona kumbe ni kijana. Na baadaye tukakutana katika bunge la taifa. Tukakuwa na yeye katika ile vuguvugu la KYPA. Alikuwa mwenyekiti wetu, ndio alikuwa anatuongoza. Sasa umri wetu.